Yes, hatimaye tukizidi kusonga mbele zaidi na zaidi katika episode ya 14. Katika sehemu yetu ya 14 anasemaje, mimi sijui. Hebu tuende sambamba, lakini kumbuka nikiwa na wazee wakubwa WPS na Sub Production kabisa, na mzee mkubwa Kintakunte ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini kumbuka mfululizo mzima wa season pamoja na single movies za ukweli unazipata hapo ndani ya ofisi za Kintakunte Studio KK2 mtawa Adrenal Koma ndani ya kari ya Komoko. Basi unapata zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali pande zote za Tanzania. Yes sir. Lakini pia ukiwa pande za Singida, Singidani, eneo ya stendi ya Misuna, stendi mpya huko, nyuma ya stendi mpya, stendi ya Misuna, vibanda vya msikiti, basi utakutana na ofisi kubwa kabisa imeandikwa jina Hunter. Zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali zote za Tanzania leo vile vile, basi utazipata bila wasiwasi, bila shaka yote ile. Yes sir. Hebu tuende sambamba katika episode ya 14. The Last Ori anazidi kusonga mbele zaidi. Tamishwa. 今日我有一事相求。 Basi tukizidi kuona matukio mbalimbali yashasha kupita. 我们家那个护院时 Nambu nazidi kuwa ni moto zaidi ya moto. 压在了屯镇公署的大牢里头。 Yes sir. Ikiwa tazidi kusonga mbele zaidi katika episode ya 14, matukio mbalimbali tushasha kuyona, basi ndio haya pa tunayacha. Hebu tusonge mbele zaidi na zaidi. Yes, kabla tujasonga mbele zaidi na zaidi, ikiwa ni episode ya 14. Lakini pia namba za simu hizi hapo mbele screen yako. Ukiwa unataka bajaji, unataka kununua bajaji, basi wasiliana hapa namba. Moja kwa moja bajaji utaletwa mpaka nyumbani. Chishi chujie kangzu baomin, taigen anshenka, alika. Ji feishou longda pao de gonggao wen. Basi unapopiga moja kwa moja utakutana na mzee mkubwa. Unamuta Chiri Mnyato, au sio? Huyo bwana ndio Sherama. Tukiwa tunazidi kusonga mbele zaidi katika episode ya 14. Yes. Ni ndani ya mkoa wa Singida, Singidani, na sio mahali pengine. Basi tunazidi kuangalia pale mheshimiwa alipopewa karatasi ya saini. Basi ya walifu nitakiwa wapelekwe kuzimu. Yaani wanyongwe. Ila wa Japani kumbuka kifo chochote kwao ha? Uwaga ni halali kunyonga, kupiga risasi. Kwa hiyo nyota chaguo mba utawaua kwa steli ipi. Ila nitakio unyongu ya zarani mbele za watu. Basi mzee mkubwa alivyomaliza makubaliano anasepa. Baki janake kalamu. Mzee kangania kalamu. Lakini sasa alipompa mgongo tu mzee mkubwa na lake analipanga moyoni. Makatasi basi yazidi kubandikwa mitaani, wale wahalifu ambao walikamatwa wavunja amani. Tena wanajeshi ndio wanabandika tarehe leo pangwa na siku inatakiwa watu wote uhudhurie, mje muangalie wahalifu kwamba adhabu gani wanaipata. Lakini kipindi hicho Shifong naye yuko mitaani alilisoma ile karatasi akalielewa. Sasa nakuja upande wa pili. Huyu binti kumbuka ni kichefchef huyu. Sogozo ushoshala. Alitoa habari. Kuna mtu muhimu mno kwake. Atakio uawe. Message sendi hapa limfikia. Chao shungima. Sasa. Na kitu ambacho kiwezekani ni majira ya usiku. Hwanyaja. Upande wa pili tena. Hwanyaja. Toya. Leo. Shenti有些不是. Baada ya makaratasi kubandikizwa, basi kiongozi wa ile kabila alikuja katika ile eneo kuja kuongea na mheshimiwa kama atakubali labda kubadilisha uamuzi wake. Kiongozi wa kabila ambaye analeta damu yao. Lakini kwa sasa yuko mwenye kashapatikana, ambaye alikuwa ni kiongozi ambaye anamuita Shifong baada babake kuuawa.
Sasa mnajesha sima sulia kwa sasa hatai kuona na mtu yote ule. Naba, zoho. Kwa laba mpange siku nyingine. Rungo yushumishuyo. Zasha. Ila, sijui. Ninka. Kama takubili kuzungumza nini kusana ilo swala. Kiran siling pushufu. Kwa mwanajeshi. Ni mchina lakini yuko kwa Japani. Chela. Yani watu wanauma na kupuliza. Wanaharakati makabila, yani watu wako kila mmoja nataka kujenga shavu lake. Idi tukao. Dea. Basi walipokatiliwa kuingia. Hakamotorina. Kabidi wapite hivi. Kipindicho mheshimiwa kijadili na mwanae. Mwanae anaye na cheo kikubwa. Suo ni die bei ren yao xie. Zuo bu liao xiang xi de zhu la. Dea. Mzee anasema swala ambaye sitaki kulizungumzia kwangu ni kuhusiana na yule mtoto wa chifu. Kitu ambacho sitaki nikisikie. Yule yufu. Jana anazidi kumwomba babake. Ampe nafasi tu ya kumuole binti. Anasema hakika ndatimiza kila kitu kile baba. Na kweli kijana anampenda yule binti. Inaweza mtoto anaweza akauza nchi huyo kwa ajili ya mapenzi. Mzee kulishtukia hilo. Ni Mjapani anataka kuoa Mchina. 谢谢大夫下一个小姐苏杰安朵苏杰那你就要给他打死欧罗萨亚瓦图安班他给我的地学你那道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 
kiongozi wake. Kwa ya utawaji, wame za chanja chita. Alikuwa nataka tena aende ya kaona na mheshimiwa Suye. Lakini mzee mkubwa, alimweka chini. Die. Baba, angalia hili. Angalia oroza ya watu ambao wanataka kuuawa wasiokuwa na hatia. Kisa, tutetea haki yao. Wanajeshi takribani wanne. Yani, hawa ambao wamekamatwa ni wanajeshi upande wa wanaharakati. Anasema hakika sitakubali. Lazima tupange mbinu mjadala wale watu wasio kwa uwawa. Binti anasema baba, tupanga mbinu gani? Maana kumbuka siko kutoka huu na wanajeshi pande zote kaskazini mashariki. Tupanga mbinu nani? Binti ana mawazo mno. Chifong kwa sasa ameishi mistuni. Sasa majira usiku usiku binti ana mawazo mno. Katika watu ambao wanakwenda kuuawa, mmoja hapo anamfahamu mtu mmoja. Ghafla binti akaona kimvuli, akavutwa pembeni chap. Alikose mwingine. Chifu! Nani ya? Unishtua. Uloma. Unakuwa unafanya nini? Nichumsha nini? Hivi unajua kama ni hatari eti katika maisha wewe. Wewe una jambo la muhimu la kukwambia. Ondoa hofu sana hilo. Kama leo usiku usiposema. Hala usiona wasiwasi kuhusiana na maisha yangu. Kuna kitu kimoja tu. Mingtian. Wao zoi jia feichang weixian de shiqing. Kuhusiana na swala langu mimi na wewe. Uhisichu. Ila kuna jambo nataka nikuombe. Usizidi kuzungumza. Woza woza. Gusa mapigo ya moyo. Spidi 290. Yaani mizidi hata spidi ya baja. Haya mapigo ya moyo wangu kuhusiana na wewe. Naomba usije kutupa moyo wangu. Hakuna mtu wa kuolokote atakufutafuta mchanga ila ni wewe tu. Wai. Nakupenda. Narudia tena nakupenda. Binti atakuwa na swali kweli? Sasa mwa tisa tena. Jinsi Shifong alivyosaidiwa na huyu binti. Ruko. Aliona huyu ndio chaguo lake la moyo. Lakini hata hivyo naye binti anampenda Shifong. Sio mtoto wa general. Ala. Mapenzi ya chagui, mapenzi ya ukweli hayachagui. Huo na pesa wewe huna. Mwanamke akiamua kukupenda na kupenda. Lakini ile makiruka na njia mzee utakoma. Shifong alimwachia binti ujumbe kama huo. Binti kabaki ampigwa dua. Se. Shifo kachimba. Masaa mbele anatafutwa. Leo mzee mkubwa sasa. Mbele ya ofisi yake majabidali ambaye alishisha kupita majina yao yameandikwa hapo. Unajua kila nchi ina story yake. Leo. De. Baba. Yanjong. Nadhani kwa sasa tukafanya maandalizi. Chenge nisho. Nitajike tuondoke.
我先去刑场了。Mtoto bado hana amani kabisa na baba yake, wala hana raha. Haya sasa ni milia na mgambo. Ni mtaani sasa kizaza. Wale wahalifu siku elendo imefika. Takuwa ni chakula cha ndege na waruhusi kuzikwa. Hata kutupwa huko kwenye majango naliwa na ndege. Na ndugu yako haruhusiwi yani akuguse. Ndio sheria zao. Sasa kuna kichaa mmoja gamla upokaji. Vijana katika kabila la damu yao wako wawili. Mmoja tu ndio yuko katika kabila lingine, mwehu. Huyu hapa. Anasema hatimaye watu katika nchi yao wanaonekana kwamba ni wavujaji wa amani. Sasa sijui mgeni na mwenyeji sijui nani ambaye amekuja kuvunja amani katika nchi ya mwenzake. Sawa Sulia. Ni general ambaye anamsema. Cheka kweli kweli, wala hata hawezi kufa. Siku zote usiogope kifo. Kama siku imefika utadanja tu. Peleko Uingereza kwa matibabu, peleko wapi? Sasa huyu general alijichanganyaga kitu kimoja. Alioga mwanamke wa Kichina. Ibada zao nyingi huoga zinafahamika. Naomba nisikilize. Jinde yao wanjata. Nikiwa nafanya ibada huwa sipendi kusumbuliwa. Mwanamke ana raha kabisa na mume wake kutokana na matukio mbalimbali ambayo anayafanya. Sasa leo jeno sikuwa nataka kaocha kwa wanakijiji. Sha sheng shang. Huko mtaani kwa mbaga na mwanamke wa Kichina. Sasa kwa sha